Ongea Kikuyu aisee ndo atasaidia hapa basi. Gay! Eh, come here. Where are you now? So you can make you super easy. Mbona nasema usingizi likupotelea? Mbona unaamka tu bila nafasi? Sasa usingizi likupotelea. Ana gapi? Sasa nzuri. Ngaenga unje. Chika sandals. Chika sandals waina. Kadem kae mesa. Wewe chika. Wewe kabla ya chika sana. Au ni amjapara kitu ya kuzindikisha jo. Wewe mjisikii kuongea. Where? Where? Where?